akirudi anasema niko na matokeo. Wakamuliza, hii matokeo umetoa wapi? Atio, mimi yule mfanyakazi wangu amejumulisha na mimi niko na matokeo. Wakasema leo anataka kwenda kutangaza. Kumbia, hapana bwana, tukae chini tuwe na mkutano ili tuzungumuze. Sema hapana, mimi niko na matokeo hapa. Sasa wale jamaa wanasema imekuwaje, Saidi alitoka hapa, kulikuwa bado mibaki constituencies 29 hazijajumulishwa. Hii yako imetoka wapi? Atiniko naye naenda kutangaza. Wale wakasema hapana, tukukubali kama hivyo, sisi tunaenda. Wakaenda kule kule nini Serena, wakatoa taarifa, sio? Sasa wao ndio wanafanikana kwamba wao wako ndio na hatia. Hatia watu walikuwa nataka kuchoma nchi na mambo yao. Mpaka sasa hawa watu watolewe. Yule Chebukati na wale bezi wenzake wawili nasemekana hawa ndio malaika sasa. Simuona haya? Si ni dhuluma hiyo? Si ni dhuluma? Sisi bado tuko na chuki. Tuko na chungu yale ambayo yalifanyika. Manake ushindi wetu ulinyakuliwa. Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua. Tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Sasa tukasema hapana. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Tukasema hapana, hatuwezi kubomolea. Ndio sababu tukasema tutaongea na wananchi. Tumesema tutaongea na wananchi, amasema hivyo. Tumesema tutaongea na wananchi, na ukweli itajulikana. Na ukweli ikidhihiri, uongo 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 uongo. Hao vijana wanakuja kusukuma hapo, kwa nini? Hao vijana, tuendelee. Halo. Sisi tunajua shida ambayo nyinyi mko nayo hapo na nchi. Wale wote ambao wamesimama hapo mbele wamesema gharama maisha imepanda. Si imepanda kabisa? Sema maisha imepanda sana. Chakula iko kali. Bei ya nauli ya kusafiri iko kali. Kodi ya nyumba ndio hiyo hiyo. Mafuta hiyo hiyo. Sivyo? Yale yote yamewasaidia hawa watu. Sisi tumekuwa pande ile, tulikuwa na shauri Uhuru. Waambie ya kwamba vijana wako na shida. Leta kazi mtaani iendelee. Si kazi mtaani ilikuwa inasaidia vijana? Sio? Sasa wanasema hapana, tumetamanisha kazi mtaani, ati vijana watapanda miti. Umeitwa kupanda miti? Umeitwa kupanda miti? Eh? Tulisema wakati kama hii ambayo tumekuwa na COVID na vile vile tumekuwa na hii vita kule Urusi, mpaka serikali ifanye kitu inaitwa subsidy. Serikali ya Amerika inafanya subsidy. Ya Uingereza inafanya subsidy. Hata Nigeria wanafanya subsidy. Hapa unasema hapana kwa mambo ya subsidy. Sasa nasema hawa jamaa wanataka Wakenya wazidi kuumia, ama sivyo? Alafu sasa nasema naleta hasla fund. Hasla fund. Hiyo hasla fund. Ati unapewa shilingi 500. 500 unaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 utaanzisha biashara aina gani? Alafu aniulipe baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo? Sisi tulisema nguruwe sita. Mnajua? Tungalia nguruwe sita. Mjue sasa hii ambayo mpate nyinyi ni deposit ile nguruwe sita. Wakitoa chukua.
lakini papa anasema asante. Maana yake ni mali yenu, sio? Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Lakini hapana kusema asante. Hiyo ni mali ya umma ambayo jamaa wameiba. Sawa sawa. Sisi tumesema, nataka kuambia nyinyi hadithi. Niambia nyinyi kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Yale mnaona nafanyika leo, hii mambo ya kutoa hawa makomishona nne sio kitu kidogo. Tena sisi kwamba ilianza jana. Tulipopata uhuru tulikuwa na katiba ya kidemokrasia ambayo iliundwa kule Ulaya, Lancaster House. Baada ya mwaka moja, hiyo katiba tulikuwa na utawala ya kibunge, parliamentary system of government, kukawa na waziri mkuu. Baada ya mwaka moja wakabadilisha hiyo katiba, waziri mkuu ikatolewa, ukaleta rais, na yule ambaye alikuwa waziri mkuu akawa executive president. Baadaye tulikuwa vile vile na serikali ya majimbo.